Asante sana, tafadhali tuketi. Retired Deputy Secretary General, Moderator, Elders, Deacons, Conesses, Group Leaders, viongozi wenzangu, watu ya mweke mjambo. God is good. And all the time. Muri okua tuwa itu. Muri ega tuwa nyumba itu. Gaide mwega. Na hide shio ne. Gaide ya ishiale na mwadha ni agosho. Moderator. Nida. Nyi habere ya kikongona. Nada ate ya maguta. Na niko na furaha sana kufika hapa Mweki PCA kwa ibada ya kumuaga elder wetu Penina, na pia kuja kuambia Bwana asanti kwa kutupatia maisha, kwa kutupatia afya ndio tuweze kuendelea na jukumu zetu za kila siku. Kwa hivyo nimekuja hapa na timu kubwa, na timu hii yetu ni wale mashujaa wa nchi hii. Hao ni viongozi ya kipekee ambaye hawezi uza nchi yao kwa tubo zao. Ishi ne itugati siya vururi. Na ajabashi ito siya ruriri. Kwa hivyo vile mchungaji amesema, wacha nifanyie hao introduction. Tuanze na women rep kuja tuka sheri wa kuone. Huyu anaitwa Njeri Maina mheshimiwa. Gacheri gaito. Ni kiongozi shupavu pale Kirinyaga. Gakona wakona hau gatire nyama ige ihura muguha. Gatagate kamato ni hakiri theri. Na wakili wa vata muno muhurira iroe. Asante. Pia niko na mama wetu Gathai ito ya ruriri, mheshimiwa Jane Kihara wa pale Naivasha. Na huyo ogethurano agwira ya romeana na mogo waja kama igare. Mpigieni makofi. Niko na senator wetu wa Murang'a, Senator Joe Nyoto. Huyu pia ni kiongozi wetu wa maana sana pale Murang'a, katika hapa Mlima Kenya na Kenya nzima. Aya leo magre yako heo mamilioni mabesha makishugama tiketi ya rolele. Asante muhudra iloe. Niko na mjumbe wetu wa Kipipiri pale Nyandarua, mheshimiwa Wanjiku Mohea. Huyo ni gathaitu ya rurire wa kuria Kipipiri, muhurira iruhe. Pia niko na mheshimiwa wa Mukurweini, bwana mheshimiwa John Kagushia. Yeke ni gitungati kia rurire na ni wakili wa bata muno, ni mumuonaga kuria ma TV ni niguo. No yodagia diarore ni mudu hapa tamuhurira iruhe. Niko na mheshimiwa hapa Nairobi wa Embakasi North, Bazu. Mheshimiwa Gakuya ni wa Embakasi North. Na mimi najua kuna maneno mnapanga baga na yeye. Kuli maudu kura fakana nake. Ino ni jaba ya fata. Muno. Muhurira iluhi. Niko na mheshimiwa Senator wa Nyandarua, bwana
medal. Sijui moderator tu kama ungenikubalia tu kwa niaba hao wengine wote aseme tu just one. Mheshimiwa anaonekana demand iko juu. Kwa sababu ya hivyo tukubali atusalimie na aseme. Asante sana moderator wetu, Your Excellency Deputy President na viongozi wote ambao nimepatiwa nafasi ya kuwa represent. Na ndio amenipatia nafasi ya kuwa represent kwa sababu mimi ndio mdogo sana kwa miaka kuliko ambao tuko nao hapa, isipokuwa kwa sheria amenishinda. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuja kuungana na nyinyi. Na Your Excellency nimeambiwa hapa sio parish imekuja, hadi hapa nyinyi mnakuwa hivyo every Sunday. Mko wengi sana na mnapendeza sana na muendelee kumtukuza Mungu. Mwisho kabisa Your Excellency, tunakuombea, tunasimama na wewe. Na ile kitu tunataka kusema, sisi tutaendelea kushikilia mahali ya kusema ukweli, kushikilia mahali ya kusema ile kitu inahusiana na watu wetu. Nyinyi mnajua, na mimi sitaki moderator kwa sababu najua hapa tuko kwa madhabahu. Kwa madhabahu ndio mtu analeta shida zake. Kwa madhabahu ndio mtu anakuja kusema mniombe. Kwa madhabahu ndio tunakuja kusema muombe Rigathi Gachagua. Kwa madhabahu ndio tunasema mtuombee sisi kama viongozi. Mnajua mimi na senator wa Kiambu Karungo wa Dhangwa tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua. Muendelee kutuombea kwa sababu hata watushike, watufunge, wafanye namna gani. Sisi tutaendelea kusimama hapo na tutaendelea kupeleka Kenya yetu mbele. Mwisho kabisa, moderator wetu, nimekubaliana na wewe. Umesema kitu mzuri sana. Mtu akipatiwa nafasi ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine. Kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi, ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna ABC. Na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka ABC. Weka ABC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu tunataka mwaka saba. Mimi nimechaguliwa miaka tano na inatosha. Wananchi warudi kwa debe wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Moderator, kwanza niseme asante sana kwa kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya